kujana mrembo bwana Fundi mwingine mrembo. Sasa unajua bwana hao madiwasiano siku hizi. Hizi ndio tu boxa moja mimi kama unajua mchezo cheza kiasi. Sasa umzia mimi nimwambie mazini hii ni nini mwanangu. Sio ndo kanikuja na yeye hapa. Alafu ndio kunisaidia. Mwachie ndio hapo. Ndio kanikuja na yeye hapa hivi nishafika na yeye hapa. Mimi naomba mazini mani ni yangu. Sio kama bro kiasi kama wewe mazini. Nikikwambia nikikwambia bwana beba mawe. Beba. Nikikwambia hizo mbao bwana jichonga vizuri chukua hizo mbao ulete hapa. Wewe fanya hivi anasema sawa. Yeye sasa bwana sasa alafu unasema aje mazini. Hapo sio na wewe. Isa wewe bwana niambie bwana sasa utakapa pesa ngapi? Kwa sababu mpea mpo 5. Sota ah sotano bwana buda hiyo atakaza. Sotano. Sotano kumpeleka nani pekee yake nimetumia naenda kutumia bwana 120. Ah 350 bwana. Ah 350 bwana. Bado hiyo hizo. Wacha nikupe 70. Wacha nikupe 70. Ah 750 bwana. Ah bado nikupe 70. 250 bwana. Ah 250 bwana. Ah 250 drop kwa minimali. Wewe fanye sasa waje kasi hapo. Ah bwana tuache sisi tuache bwana. Au nikusaidiana wapi unataka unje bisa ndio tafanye bwana kijenge nyumba ya kweli. Nitafanye bibi jenge nyumba ya kweli na utataka bado kazi. Unacheki. Hizo wewe tengeneza bei sasa. Tengeneza 250 bwana. Sasa 250 bado uko juu. Wewe fanya hivi bwana. Wewe 70 bob na unataka 30 bob. Wacha nikupe so. So so 150 bwana. Sasa 150 bwana nakuja ni leo jioni. Sawa bwana bro. Usiniangushe. Jibu mzee wangu sawa. Sawa. Thank you so much for letting my invitation. It's just one of the many dates that I'm supposed to get, so just stick around, you'll enjoy. I'm humbled to be here, thank you for inviting me. So I don't want to be like an African, because if lunchtime we can just proceed and we order for the things that we want to eat. So you can order for anything, you can order chips, you can wine, you can beer, pizza, you can order for anything that you want to eat. Zote ziko hapo. But this is a fast food shop. I can only see smokies, soda and chips. No, open your eyes, my dear. I have no option here. Excuse me, waiter. Please give me a bottle of soda and chips. And what about you, sir? What can I serve you? Mfanye hivi. Msamie kwanza. Mimi nataka ugali, samaki, nyama. Kama hizo ziko basi unaniletea hizo. Which naona kujangalia kwa menu, sio hizo vitu. Unaweza kula chips na kupenda nini? Bwana, hata mimi nilikuwa nataka samaki na ugali. Kama hizo ziko, unaweza leta. Na mko na kebab? Yes. Heri nini. Mimi wacha ya kule, mimi kuna ugali na samaki nilikuwa na mate mwani, nina nishughulikie jioni. So what do? Like how do you make money? That's what I was asking. I was waiting for you to ask. Okay, so I'm a very known businessman. All these supermarkets that you see around town, all of them belong to me. And even these construction sites that you're seeing around, I have a share, and I also work for the government. That's something that I was almost forgetting. I am in charge of all the construction of all the roads, railway lines. Okay. Yes, that's exactly me. But there are no railway lines here. Those in Abuja. You know, I've made some orders. One in Japan and another one in China for the materials for the construction of the railway. So don't be worried. In about 2 weeks or 3 weeks, all the materials will be in and the construction will start. You'll see me on the site. Wow. So I'm to make sure we shiba to
nikitoka nipeleke nitengeneze kwa mali yangu yote. Tutembee uangalie all my property so that hata mimi nikikufa hivi yote nitakuwa kwa chini. Sawa, so unafanya just enjoy yourself. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mama, you need to be good client. You can't be a good client. Kama hiyo kazi unanifanyia kwa kazi yangu hapa,
Na hii ndio inafanya nifunze watoto wangu na wewe pia ukule kwako. Ninakuachisha kazi. Mama hapana, mama usiniachie. Wacha nifanye. Hapo ndo mama hapo ndo natafuta. Mama usiniachie kazi mimi nitakula wapi? Hapana. Ukiniachie kazi mimi nitakula wapi? Sasa unatoa hapa pesa ukipewa. Mama usiniachie kazi mimi siendi. Mimi sitoki hapa. Unaanza kunidanganya.